mambo ya Kawira Mwangaza huko mlimani, manake pia huko ni mlima. Ni propaganda, ni kutolewa na tolewa kwa vitina ama ni nini? Nchi ya Kenya iko na demokrasia. Tuko na haki ya kuchagua mama, tuko na haki ya kuchagua wanaume. Na mimi sioni ni vizuri tukikaa tukifuruga Kawira Mwangaza. Mimi nasema ya kwamba lazima tuwe viongozi wa kuvumiliana. Awe mama, awe kijana, lazima tuwe wa kuvumiliana. Tuangalie uongozi wa Kawira Mwangaza. Anaweza kuwa anakosea, anakosea sasa, anakosea kesho, lakini hakuna malaika. All of us, sisi ni watu wa kukosea. Ningewauliza wa Meru, maana hata mimi naishi huko Meru. Tuwe watu wa kuvumiliana. Kuvumiliana. Na si kutafutiana makosa kila wakati. Lakini najua kuna mkono wa watu. Watu wakubwa ambao wanaenda kufanya hiyo kazi. So unaona tu watu wa Kiribera against Kawira, watu wa Kiribera. Lakini kuna mkono wa mtu ama watu ambao unafanya hiyo kazi wakijificha. So wewe unaona rebellion tu. Lakini jiulize, hii nguvu ya kushinda ukifanya uprising to Kawira inatoka wapi? Hii nguvu inatoka sehemu fulani. Unaona Senate kimsaidia? Unajua wale wakora wanaweza toka huko hata wakuje kwa Senate. Maana wako na nguvu. So hii ushindi wa Kawira tunaweka mkono ino wa Mwenyezi Mungu. Amen. Maana wakora wako Meru, wakora wako Nairobi, wakora everywhere. Na lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tutoke katika hii utumwa. Maana hii inchi ni kama inchi inasumbuka kidogo. Lazima ninawaambia mtu akiwa hata kama umeoa bibi, huwezi kumuona ati akuwe mzuri kwa siku moja. Bibi anaishi kwa nyumba kwa kuvumiliana. So tuvumilie mambo yenye tuko naye, tuende pole pole, na mambo yatasimama na yatakuwa mazuri. Yes, thank you so much. Of course, mmemsikiza. That is, anaitwa Maina Njenga. Watu wa mlima wanamuita chairman. Na kama wewe si wa mlima unamuitaje? Anaitwa His Excellency, Honorable Maina Njenga. Unanielewa? Umesikia yeye mwenyewe ndiye amesema. His Excellency, Honorable Maina Njenga. Thank you so much for watching. Hadi wakati mwingine tutamtafuta tuongelele mambo ya Mungiki full time. So, hiyo ni request ni make mbele ya kamera. So thank you so much for watching. Hadi wakati mwingine we will keep on giving you great content. Thank you so much. Okay.